Rabbi naleta maombi kuwaombea wazee ambao mbele za haki wamekwisha tangulia. Uwafanyie upole kama walotufanyia tulipokuwa wadogo walivyotutumikia. Usiwapotezee zile jitihada zao muhanga walijitoa juu yetu na kuumia. Walipe kwa kila tone la jasho walilomwaga na kila tone la damu na chozi walilolia. Na kwa kila jitihada pia katika juhudi pia katika jihadi wewe kukutumikia. Kwa mapenzi na malezi mazuri walotulea usiwalipe makumi wape fungu la mamia. Na wafanyie wema ambao ni maradufu mwingi kulikoni ule sisi walotufanyia. Wape kheri na thawabu na jazaa stahiki walipe juu ya nguvu viungo walotumia. Na uwaone kwa huba na jicho lenye huruma kuliko jicho ambalo kwetu walitazamia. Lile jicho la ghadhabu zidi ya wazee wetu, ya Rabbi tunakuomba usije litumilia. Walipe nyakati zao zote walizopoteza juu ya haki yako sisi kutushulikia. Wasamee juu ya haki kwako waloipoteza katika kuhakikisha pazuri twajilalia. Wasamee juu ya haki kwako waloipoteza katika kuhakikisha vizuri twajivalia. Na kusimama kidete katika kututetea wakati walishajua sisi ndo wenye hatia. Kwa kila juhudi zao na jasho na nguvu zao walojitolea kwetu kwa moyo na safinia. Ewe Mola mkarimu, ya Rahmanu ya Rahimu, twakuomba wakirimu janna waweze ingia. Samehe kwa ule muda walochelewesha sala na machumo ya haramu yote walojichumia. Samehe kwenye riziki zile walizozichuma ambayo machumo yao Rabbi hukuyaridhia. Na zilizotatanisha lakini hawakujali katika kuhakikisha watoto tunajilia. Wasamehe dhambi zao katika malezi yetu kututanguliza sisi kuliko wewe jalia. Wala usiwachukulie kwa yale mapenzi yao juu yetu na hamasa kuitamani dunia. Wala usiwaadhibu kwa matamanio yao yaliyoishinda nyoyo walipopotea njia. Zile stahamala kubwa hususan katika kiza zilizowapelekea hatiani kuingia. Wasamehe juu ya dhambi zote walolimbikiza walizofanya kwa siri zote na bayana pia. Na zile dhambi ambazo wao hawakuzitenda makosa ya kwetu sisi dhambini tukawatia. Na wafanyie upole ule ulopitiliza kuliko ule upole sisi walotufanyia. Rabbi wewe ni muongofu na mwingi wa kurehemu, kila jema tufanyalo usikose kuwakatia. Dhambi tulizozibeba katika migongo yetu hizi ni zetu wenyewe usijiwafikishia. Ila mema tufanyayo Rabbi wao ndo sababu, kwa hiyo malipo yake yagawe sawa sawia. Wamefanya jitihada kutukaribisha kwako, ya Rabbi wewe mwenyewe hili umelishuhudia. Na kama tumeongoka uongofu tulionao wazee wetu ndo sababu ameturahisishia. Rabbi takabali dua ambazo tunaziomba, ulisema tukuombe nawe utatuitikia. Kisomo cha Qur'ani chochote tunachosoma, ya Rabbi wafikishie fungu ulotupatia. Na sala tunazosali zote ulizozikubali, na zaka tunazotoa wapatie fungu pia. Wakatie shea yao, fungu lao liwe kubwa, nasi utupe subira tuweze kusubiria. Tuwe wenye kushukuru juu ya fadhila zako, usisahau wazazi ndo walivyotuhusia. Wajalie fungu, fungu katika mafungu, mafungu ya watu wema, fungu uloagaia, fungu ulowabarikia, usije wakadhibikia. Na uwafanyie wepesi katika kuwafikia. Na usiwapelekee ila ya habari njema zinazotuhusu sisi nzuri kuzisikia. Habari zilizo mbaya zinazotuhusu sisi, ya Rabbi tunakuomba usijiwafikishia. Na wala usiwabebeshe uzito wa dhambi zetu, na utupe mwisho mwema kwako tuweze tubia. Na wala usiwahizi wakutanishe kwa wema zinapokutana roho za watu wema jamia. Rabbi wendo mdhibiti wa wema na kila mwema, na kila penye makosa uliyoandikia, basi wabadilishie makosa walokosea, madhambi yawe thawabu siku ya kuwapimia. Siku ya kupiga kelele tuwe burudisho lao, pumbao la macho yao waepushie kulia. Wafanye kuwa ni watu watakaotamaniwa kwa ajili ya mafikio watakayoyafikia. Kwenye jumba la karama, ya Rabbi tukutanishe sisi na Waislamu wote walotangulia. Na katika mafikio, Rabbi ya rehema zako pamoja na mawalii kulu wahidi jamia. Wale ulioaneemesha kati ya mitume zako pamoja na manabii na sahaba zao pia, pamoja na waumini wote walioamini na marafiki wazuri, janna tuweze ingia. Dhalika alfawzu minallah, wakafa billahi alima. Smile to janna.